Usiku ule, wanakijiji walikuwa wamekusanyika katikati ya uwanja, kila mmoja akiwa na macho ya tahadhari. Kwa mbali, ngoma za asili zilipiga taratibu, sauti ambazo kwa kawaida zilileta furaha, lakini usiku huo zilionekana kubeba uzito wa jambo lililotabirika. Ghafla, giza lilianza kuzunguka juu ya mkusanyiko wao, likishuka kwa kasi kana kwamba lilitoka katika tumbo la ardhi yenyewe. Upepo mkali ukavuma, ukizungusha mavumbi na majani kwa nguvu iliyowafanya wanakijiji washikane mikono bila kujitambua. Nilikuwa karibu zaidi. Miguu yangu ilikufa ganzi kwa muda mfupi. Nilipumua kwa shida sana. Sikufanya chochote. Kwa nini hii hali inarudi tena? Igota, kwa sababu damu ya ukoo wako haijalipa deni. Agano bado linawahitaji. Igota, kuna kitu nesi kinaingia ndani yangu. Sio cha kawaida. Mwalimu Chikondi! Igotelo. Amani na upendo udumu. Igota, umefanya vizuri sana kuniona. Kuna jambo ambalo nilikuwa nahitaji nikusaidie. Ni jambo gumu sana. Leo nimekutengenezea hii ilizi. Hii ilizi imechanganywa damu yako na mizizi. Hii ni kwa ajili ya ulinzi kwako. Kwa sababu Mama Nyachi alivyokufa, kuna roho ambayo bado inaishi kwako. Na hii roho inakuendesha sana. Igota, roho ya Mama Nyachi bado iko ndani yako. Igota, Igota, si kwa sababu wewe ni mchawi, bali ni kwa sababu alikufunga kwa mkataba wa damu kabla yeye hajafa. Basi naomba unifungue, hata kama nitapasuliwa vipande vipande.
Leo imekuwa siku nzuri sana kwetu. Na kwa mara ya kwanza sijisikii kama mgeni kwa maisha yako. Kwa mara ya kwanza nimehisi huru. Si kwa sababu agano limevunjwa, bali kwa sababu nimekumbatia ukweli wangu. Jua lilikuwa linazama juu ya kijiji tulivu. Kimya kilitawala kana kwamba upepo nao uliogopa kupumua. Kule msituni, mtoto mdogo alicheza peke yake, akibembeleza hirizi ya zamani aliyoiokota ardhini. Ni mzuri, inang'aa kama nyota, alisema kwa furaha ya utoto, bila kujua hatari iliyojificha ndani yake. Macho yake yakaanza kubadilika, yakawa ya kijani, yakimeta kama yale ya mama Nyachi. Gatero, Amani na upendo udumu. Nikuletea zawadi. Udugu, Niambie kijana. leo kipodozi wa wachawi nampatia kabusu kidogo. Sadaka. Yaani Maana leo amekupa dogo. naweka kupiga kadicho katatu. Leo amepiga kakidoto ndugu. Naona una nyuma kakuitia mbele. Alafu kakufanyia mambo ya ajabu ndugu. Ai, kumbe na mimi Kupiga vilecha yalivichale udugu. kama jioni lako. Kama jeni lambo sasa mimi nilikuwa kama alinonisha nika Jegeje. Yaani tuachombe tuende kazi. Sasa udugu, leo kuna kitu nataka nikwambie udugu. Nasikia Zumai ameanza kusita moyo. Kwani hilo ni kosa kubwa sana kwake udugu. Upendo ni dhaifu, na udhaifu huo unatishia agano letu la mwisho. Naona huyo Zumae anaanza kuanguka ndani ya hisia. Sasa anapasa aangamizwe. Tukifanya hivyo kabla hajaangamiza kiapo kikuu cha wachawi, tutafanikisha. Sikiliza udugu, hapa tutamaliza kabla hajahutubia, kwa sababu mhutubiaji aliyechelewa leo ni hatari kuliko msaliti wa kweli. Leo tunalukaje? Leo tunaruka mguu upande udugu. Mguu upande. Leo tunaruka hivi Hivi. hivi hivi hivi. Tunapotea. Yaani. Daigota. The Daigota. Siamini macho yangu.
mateso, kilio imekuwa maisha yangu. Nani aniokoe? Na sina chaguo kukimbia hali yangu. Nani anikomboe? Yele mama, yele mama, yele mama, yele mama. Kwa nini sasa? Maana alionekana mwenye nguvu, aliyekuwa na ahadi nyingi. Kwa nini haya? Don't cry. Maumivu nikwambie yanaumiza. Hayaishi mateso, manyanyaso nayopitia. Don't cry. Dada Igota, kwani kuna nini? Na mbona unalia kiasi hicho? Naogopa. Hali naogopa. Inatisha. Naogopa. Tamaduni mila potofu. Na nini lakini sio unaambie? Usaliti, watu kuchukiana, ndugu wa damu kuumizana. Aiwe manyanyaso, aiwe usichoke.